Bwana, nitatulia mbele zako. Wewe ndiwe nguvu yangu. Pamoja na neno la Mungu. Tuombe. Baba mbinguni, nakuja mbele zako leo kwa utulivu. Neno lako linasema katika kitabu cha Zaburi ya 46:10, tulieni mkajue ya kuwa mimi ni Mungu, asema Bwana. Bwana, leo natulia mbele zako. Naacha kila kelele ya ndani. Najua kuwa wewe bado uko kwenye kiti cha enzi. Asante Mungu kwa uhai, kwa pumzi, kwa familia yangu, kwa mtoto wangu. Baba, ulisema katika kitabu takatifu cha Wathesaloniki wa kwanza 5:18, hata yale nisiyoyaelewa, Bwana anasema asante, kwa sababu najua mambo yote hufanya kazi pamoja kwa wema kwa wale wampendao Mungu. Baba, naweka mizigo yangu mbele zako, hofu zangu, mawazo yangu, uchovu wangu. Petro wa kwanza 5:7 inasema, mtukeni yeye fadhaa zenu zote, kwa maana yeye hujishughulisha sana kwa mambo yenu. Bwana, sitaki kubeba tena, na achilia yote kwako. Baba, katika kitabu cha Mathayo 11:28 ulisema, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Na leo nasema kwa imani, vita hivi ni vyako Bwana, si vyangu. Mungu wangu, uniongoze. Mithali 3:5-6 inasema, mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, naye atanyoosha mapito yako. Nipe hekima katika maamuzi yangu. Bwana, naomba amani yako sasa ishuke juu yangu. Wafilipi 4:7 inasema, amani ya Mungu ipitayo akili zote italinda mioyo yenu na nia zenu. Maana Mungu hakutupa roho ya uoga, bali ya nguvu na ya upendo na moyo wa kiasi. Linda familia yangu, linda mtoto wangu. Uwe ngome yetu Baba. Baba, nakukabidhi kila kitu. Maana ulisema katika Zaburi 37:5, mkabidhi Bwana njia zako, pia umtumainie yeye atatenda. Hata nisipoona bado nitaamini. Maana twanena kwa imani, wala sio kwa kuona. Asante kwa kutusikia, asante kwa kujibu. Katika jina la Yesu, amina.